Mtazamaji wa Sam TV, habari za hivi punde zinasema kwamba vifaa vya kupiga kura vilivyokuwa vinasafirishwa na maafisa wa tume ya uchaguzi na mipaka hapa nchini Kenya IEBC kuelekea maeneo ya Chuka, Igamba, Ng'ombe vimeweza kuraruliwa na kuweza kuchafuliwa kutoka kwa wananchi ama wakaaji wa Igamba, Ng'ombe, kila ambacho kimeweza kusababisha wenyeji yao kuweza kufanya tukio kama hili bado hakijaweza kubainika. Lakini wanahabari wetu kutoka upande wa Igamba, Ng'ombe, Chuka wanazidi kufuatilia tukio hilo. Mpenzi mtazamaji, watatupasha habari hizi na zingine kwa kina. Kile ambacho tunazidi kukuomba, tuweze kudumisha amani ya soka tio ambapo tunaelekea uchaguzi wa kesho, na uweze kupiga kura yako kwa mpenzi mtazamaji, uelekee kwa nyumba uongoje tuweze kukupasha tu habari yale ama matukio ambayo ni nani ameweza kutangulia hapa na pale. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, na kuomba uzidi kupiga subscription kwenye kituo chetu nambari moja cha Sam TV. Langu jina nafahamika kama Edwin Onyancha.